Mjomba, nafikiri kwa sasa nimefikiria muda wa kuweza kupata mwenzangu ama kufunga ndoa. Kwa sababu kila nikijaribu kuangalia swala zima la uwezo limeshakamilika. Namiliki nyumba, namiliki magari. Hata uwezo wa kifedha nahisi kwamba unatosheleza kulitekeleza jambo hilo. Labda kiupande wako na mashauri gani mjomba? Ni sawa mjomba wangu unavyozungumza, ila bado kuna msingi hasa wa ndoa. Ni msingi gani sasa? Sawa sawa. Lazima utafute sheria ndoa, usome hasa sheria ndoa ni ipi. Kwa maana ukakuta vijana wengi wanaoa baada ya miezi miwili, mwaka mmoja shajana. Ni kweli mjomba. Ipo haja kuweza kutafuta hiyo ndoa. Come.
tabasamu.